Mbunge News, mikutano ya wabunge, maendeleo majimboni na wasifu wa wabunge binafsi. Mwenyezi Mungu mtukufu, muumba mbingu na dunia, umeweka katika dunia serikali za wanadamu na mabunge mataifa ili haki yako itendeke. Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana kwa kupata nafasi hii ya kuweza kuchangia katika hotuba ya Mheshimiwa Rais wetu, hotuba ya ufunguzi wa Bunge ya kuonyesha sasa tumemaliza uchaguzi na tunaanza utawala wa miaka mitano, safari ya miaka mitano. Awali ya yote, Mheshimiwa wabunge, naomba niwaletee salamu kutoka kwa wananchi wa jimbo la Nyasa wanaopongeza sana. Na mimi kwa niaba yao nimezifikisha salamu hizi na wanapenda kuwahakikishia kwamba afya zao ni njema sana na wako wazima kabisa. Mheshimiwa Mwenyekiti, hotuba ya Mheshimiwa Rais wetu ni hotuba ya dira. Nchi zote duniani katika chaguzi zote zinapomalizika, nchi ambazo zinatambua umuhimu wa kuanza kipindi cha awamu mpya, huwa ni hotuba muhimu sana katika kuweka guidelines, kuweka namna gani tunapita kufikia kule tunakotaka kwenda. Na kwa maana hiyo basi ni hotuba ambayo kwa wenzetu kule Marekani, hata katika zile chaguzi ambazo kuna wengine walikuwa wanaangalia vibaya, lakini inapofikia pale wanajua sasa ni hatima ya maisha yetu katika miaka mitano, na wanao wajibu wa kujadili, kushauriana na kuangalia wapi inatusaidia ili wote tuweze kufika. Kwa hiyo hotuba hii ni hotuba muhimu sana ambayo bunge limechukua heshima kubwa sana kuijadili kwa niaba ya Tanzania na kwa wawakilishi wa Tanzania, kwa maana ni hotuba ambayo itawabeba wote wa kila upande, wa kila aina, na hata wageni walioko ndani ya Tanzania. Ni hotuba muhimu sana kwao. Mheshimiwa Mwenyekiti ameongea mambo mengi sana kuhusu tulipotoka na tulipofikia hapa na mafanikio makubwa katika taifa hili. Lakini katika hotuba ya Mheshimiwa Rais alizungumzia eneo moja muhimu sana la kwa ya 10 iende na kuwafikia walengwa. Na hii imekuwa sehemu ya muhimu sana katika mazungumzo ya wabunge wengi, kwamba wanatamani ile mikopo ya 10% katika halmashauri iwafikie watu wengi na iweze kuleta tija katika taifa hili. Mimi naomba nitoe rai kupitia hotuba hii kwamba wale ambao wanasaidia serikali katika kusimamia mikopo huko chini, Mheshimiwa Rais alitoa sera nzuri, alisimamisha mikopo, akatengeneza sera ambayo inawezesha kuweza kuleta miradi mizuri yenye manufaa kwa wananchi. Sasa mimi ninatoa rai kule chini ambapo anasimamia mikopo hii, ihakikishe kwamba inafanya kuleta miradi ambayo wanasema ni endelevu, sustainable. Nakumbuka kule Mbeya waliweza kuanzisha mradi kwa wanafunzi waliomaliza vyuo vikuu wanaotafuta ajira, wakaweza kuanzisha shule yao. Wale wakina mama waliokuwa wanafajia na mafajio chini wakaweza kukopesha magari safi ya kisasa ambayo yamewezesha wao kumudu maisha yao. Nakumbuka kule chini madaktari waliokuwa wamemaliza hawana kazi waliweza kufunguliwa hospitali ndogo, wakawa wanaendesha huduma kutoka kwa watu. Sasa hizi sera hizo zijenga Mheshimiwa Rais ni sera ambazo zinawezesha watumishi wa serikali waweze kutekeleza kazi zao kwa uweledi na kwa kutumia elimu yao kulifanya taifa hili liweze kwenda mbele. Kwa hivyo basi mimi naomba kutoa rai watumishi wawakilisha huko chini wao wabunifu, waangalie miradi endelevu itakayoweza kubadilisha maisha ya Tanzania ili yaakisi maono ya rais wetu katika taifa jipya anayotaka kulijenga la Tanzania. Mheshimiwa Rais amezungumzia maeneo mengi ya maendeleo, na katika swala la maendeleo lazima tukubaliane kwamba hakuna taifa linaweza kufanya maendeleo kwa kutegemea 100% nje, wafadhili na kadhalika. Nchi yoyote duniani ikienda Japani, China, Marekani na kila nchi ziliendelea kwa wao kujibana mkanda. Sasa basi wakati Mheshimiwa Rais wetu akizunguka huku na kule kuhangaika kupata fedha za kuwezesha miradi mbalimbali, basi tunaomba miradi hiyo isimamiwe vizuri kwa uweledi huko chini ili kuweza kuakisi yaliyoandikwa kwenye hotuba hii. Ndugu zangu,
tumeona sisi tulivyokwenda huko katika majimbo, ingawa jimbo langu sio, lakini mengi nimesikia naongea waheshimiwa wabunge. Kuna miradi ilikuwa fedha ya mheshimiwa rais, imepita muda mrefu, bado haijakamilika mpaka sasa kwa sababu hela wanazo na bado miradi haiendelei. Sasa hii hotuba inataka maendeleo katika miradi. Kwa hivyo naomba nitoe rai kwa wale watu wote ambao wanasimamia miradi huko chini, waungane na sisi kumuunga mkono rais wetu katika kuleta maendeleo katika taifa hili, kwa kwenda kusimamia hii miradi kwa uzalendo na kuhakikisha inatekelezwa ili kile ambacho anataka rais wetu kiweze kufikiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulipata ahadi katika kitabu hiki katika hotuba ile kwamba atatuletea watumishi na hasa watumishi wa sayansi ili kuifanya nchi yetu iweze kwenda mbele katika eneo la sayansi. Kwanza kabisa mimi binafsi ninashukuru serikali kwa sababu tumepata walimu wa sayansi 74 ambao wamekwisha kufika katika na wamekwisha kuripoti na wamekwisha kuanza kazi. Hii inaonyesha dhamira ya dhati katika kubadilisha jambo hili. Ninawaomba sana wale ambao wamepata ajira hii na walioko kazini kule wafanye kazi kwa bidii kufundisha watoto wetu ili tupate watoto wenye uwezo, wenye uweledi, watoto wakisi akili na uwezo wa Tanzania. Kuna tabia ambayo watu wakishaajiriwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati wakiwa wanaajiriwa wanaingia vipindi vyote na watoto shuleni na wakati hawalipi mshahara. Akianza kupata mshahara kila mwezi anaumwa na kila mwezi anaenda kwenye harusi. Sasa hili si jambo zuri. Tunakuwa tunapata tamaa na hatuwezi kufikia malengo ambayo yanahitaji Mheshimiwa rais wetu kuweza kufika. Watumishi walioko huko chini ambao wamepata nafasi ya ajira waonyeshe kwa vitendo. Lakini pia kuna changamoto nyingine ambayo watumishi wanapeleka katika maeneo ambayo yako mbali, hasa remote areas, zile wilaya za mbali. Wanaamini wakienda kwenye kwa ajili ya kuajiriwa na baada ya hapo wanaomba uhamisho kwenda sehemu za mjini. Tunaomba wizara zile ambazo zinamsaidia Mheshimiwa rais aliyeweka hoja hii ya kupeleka walimu katika mashule katika maeneo ya vijijini, wale wafanyakazi watawatumikia Tanzania. Mahali popote walipo wa Tanzania, wao wanawajibu kama Watanzania kwenda kuwapatia huduma na si kuchagua maeneo ya kukaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kiasi 21 Mheshimiwa rais aliongelea swala la kuongeza uhifadhi wa mahindi na kuongeza ubora wa NFRA. Mimi nimeona hii imekuwa ikifanyika miaka mingi, lakini naomba kwa kutumia hotuba hii kama dira yetu, Wizara ya Viwanda na Biashara pamoja na Kilimo, sasa ni wakati mwafaka wa kuangalia ni namna gani zao la mahindi linaenda kuwa zao la biashara pia pamoja na zao la chakula. Tumeona wenzetu wa mikoa ya jirani wanatumia zao hili, wanakwenda sehemu mbalimbali kuuza nje mpaka huko Somalia. Tukatafuta na sisi masoko ili tuweze kwenda kutumia mahindi yetu kwenda kuuza huko nje. Halikadhalika ameongelea swala la mifugo katika ukurasa 22, kuimarisha mifugo. Tunaomba pia wizara husika ziangalie namna ya kutafuta masoko ya mifugo mingi zaidi hasa maeneo ya Mashariki ya Kati, Middle East. Watu wengi wanapeleka kule vitu na wanapeleka kidogo sana. Nchi za wenzetu zinapeleka sana nyama na kadhalika kule. Hii ni nafasi ya wao kusaidia wafugaji wetu kupata masoko katika eneo hilo. Eneo la madini, Mheshimiwa rais aliahidi kusaidia wachimbaji wadogo na wananchi. Nimeona kama wiki mbili zilizopita imetoka notice ya serikali ikiongeza wigo wa wananchi wa local content, yani ni vitu gani ambavyo vitafanywa na Watanzania pekee yake bila watu wa nje kuhusika. Biashara kwa ajili ya Watanzania pekee yake. Hili ameshajitekeleza na nimeliona. Naomba kutoa rai kwa baadhi ya Watanzania ambao zile nafasi za local content wanashirikiana na watu wa nje, wanakuwa wao wamekaa na isa ndogo, wanakuwa vile wamekailisha kwa watu wa nje wakati sio dhamira ya serikali. Wao waaminifu kwa nchi yao, wahakikishe ile local content iliyowekwa kwa ajili ya Tanzania inafanyika kwa ajili ya Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninashukuru kwa umeme katika tumepata vijiji vyote umeme kwetu Nyasa kama ambavyo Mheshimiwa rais alisema anakwenda kufanya vitongoji. Wiki iliyopita pia nimeshapata mikataba imesainiwa ya vitongoji 91 na sasa vitabakia vitongoji 161 ili Nyasa yote iwake taa. Ninaamini kama baada ya 91 hizi 161 vitaisha ndani ya miaka miwili. Waziri wa nishati tumwangushe Mheshimiwa rais wetu kwenye hili. Ndugu zangu, mwisho kwa kumalizia,
Mama aliongea hapa kama mama, na mimi naomba niongee sasa kama mtoto aliyemsikiliza mama kwa wenzangu. Tanzania yetu ndio nchi pekee katika maziwa makuu ambayo ina uhakika wa amani, na hakuna nchi nyingine yote ina uhakika wa amani kama Tanzania. Wenzetu wote wakipigwa wanakimbilia kuomba ukimbizi Tanzania. Kuna makambi ya ukimbizi Tanzania karibu mikoa mingi sana ya mpakani. Sisi hatuna pakwenda zaidi ya kisiwa cha Tanzania. Wale wanaotudanganya tukasahau amani yetu ni muhimu sana, wanakimbia, lakini wanakimbilia Afrika. Wanakwenda mbali kwa sababu Afrika hakuna sehemu ya kukimbilia zaidi ya kisiwa cha Tanzania. Hata kama unataka kuuza iskrimu, hata kama unataka kuuza mchicha, kama amani haipo, hata huo mchicha hauziki. Tuitumie mitandao ya kijamii kama wenzetu wa China kwa ajili ya biashara, na sio kwa ajili ya kuharibu amani ya taifa letu. Wapo watu wanaosema mpaka Tanzania isipewe misaada, wanakuombea hilo jambo, lakini wanasahau kuna misaada mingine inayokuja Tanzania haikopeki kutokana na teknolojia na hali iliyokuwepo. Mathalan, mtu anayetumia dawa za kufubaza maambukizi ya ukimwi ARV zikifikishwa na mataifa ya magharibi, hao ndugu zetu, ina maana watarudi katika ile njia zamani ya kubakia na kilo mbili. Sisi binafsi tunapoangalia maendeleo ya Tanzania na amani ya Tanzania, tusitumie mitandao ya kijamii kutenganisha wananchi, kutenganisha viongozi na kutoa taarifa mbaya za watu mbalimbali na viongozi kama kwamba hiyo ni furaha. Tuibadilishe mitandao ya jamii kuwa kwa faida ya Tanzania wote, na kuwa ni sehemu ya kibiashara itakayofanya Tanzania iendelee kuwa njema zaidi, na Tanzania na Samia iendelee kung'aa. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Baada ya maneno hayo, naahirisha shughuli za Bunge. Bunge News.